Licha ya shirika la NYS kupata jumla ya kiwango cha milioni 143 katika mwaka wa kifedha uliorejelewa, nikinaya kwamba pesa hizo bado hazijulikani zilizoenda. Karibu hapa ni Tani Digital, remember to subscribe. Katika ripoti mpya iliyokamilika mwezi wa Juni tarehe 30 mwaka 2022, mkaguzi mkuu Nancy Gatungu aliweza basi kusema hakuna ushahidi kwamba pesa hizo zilipo katika kaunti zinazomilikiwa na NYS. Mtazamaji, katika taarifa tuna kwamba alisema mapato hayakuungwa mkono na leja, ratiba za kina au ushahidi wa malipo katika akaunti ya benki. Katika hali hiyo, kutokea na ukamilifu wa mapato yaliyopatikana kutoka kwa huduma ya usalama ya kiwango cha shilingi milioni 115, milioni 322 na milioni 313 hayakuweza kudhibitishwa. Gatungu aliweza basi kusema katika hotuba yake. Ripoti hiyo pia iliweza basi kufichua hisia mseto kwani watumishi waliofanya kazi katika programu za kuwawezesha vijana zinazoongozwa na Anne Waiguru walikuwa bado hawajalipwa, jambo ambalo limekemewa vikali na wananchi wa Kenya. Mtazamaji, karibu katika channel hii pendayo ya Tani Digital. Weza kujiunga nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii.